Ndio mimi nawaomba msisitizo wa mtu ambaye ana umri wa kutosha na ameishi kuona hali matokeo. Naomba sana wanasiasa wote, vyama vyote, viongozi wa vyama vyote vya siasa waepuke lugha ya mapambano na kutukanana. Watuambie watatufanyia nini yanayokuwa ni mazuri ya kujenga, bila kusema huyu mwingine ni mpumbavu, huyu sijui kitu gani alifanya nini. Kwanza kwa mapambano kati yao wenyewe haitatusaidia. Kwa nawasihi sana na namuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa letu, uchaguzi huu uwe wa amani, shughuli zote zifanyike kwa amani na utulivu, na Mwenyezi atupatie kiongozi au viongozi wale ambao watasaidia kujenga nchi yetu, kuiendeleza katika hali ya ustawi na utulivu. Ni kwamba kule Mtwara mababa askofu wa kanisa la Tanzania waliona ni muhimu tuwe na chuo kikuu kule pale Mtwara. Chuo kikuu ambacho kilianzia kule Mwanza na kikaanza kusambaa, na nilipoona kwamba miaka yangu ya ubatili inazidi kusogea, nikasema nisije kufa bila kuonyesha shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa kupitia sehemu hiyo ambapo nilianzia utume wangu wa kiaskofu. Mzaliwa wa kwanza kabisa alikuwa ni dada yetu ambaye ameishi mpaka miaka ya karibuni alipofariki, na huyu alikuwa ana mchango wa pekee kwa ajili ya wito wangu, kwa maana ya kusema alisaidia sana. Akiwa bado binti mdogo alikwenda kwa masista, wakampatia nafasi ya kusoma, akapata cheti cha walimu miaka ile ya zamani. Pia na alikuwa ameweka ni kama nadhiri kwamba ni hataolewa mpaka ahakikishe kwamba mimi nimeendelea katika safari ya wito wangu, kiasi kwamba sitashindwa kwa sina fedha ya kulipa. Maana yake alisema atakaa bila kuolewa, na hivi kweli amekaa bila kuolewa mpaka mimi nimeingia seminari kuu. Lakini kabla sikuondoka, ningependa niteremke kidogo nimwamkie Kardinali Pengo pale pamoja na wengine wote. Makofi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumsalimia Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hapana, hiyo ilikuwa ni wazo tu la kusema kwamba natamani kufia hapa. Kwa hiyo nitazikwa hapa pamoja na wamisionari wa kwanza waliokuja kutoa Injili hapa kwetu. Wazo la kwamba ningeweza nikafa, watu wakasema sijui aende kuzikwa labda Tunduru Masasi au aende kuzikwa Sumbawanga alikozaliwa, hilo ndio nitaka kulifuta kabisa, kwamba nimekuja Dar es Salaam, mimi ni wa Dar es Salaam na nitabaki hapa.